Thank you, Mama. Na ye, okuzo utiaba nangi. Bade manyi, tulikubichi, ugenda kumpa chanyanja. Patai. Olwale no genda kulia biendia. Na inku nyomili zako, lunaku chilwe na soko kulia chanyanja. By the way, tuwalianga chanyanja. Huh? Na lifu nilia. Edda, ewa fenari manyi, ntie bianyanja. Viva, vikalu. Biba? Vikalu, na lifu ya langa kuchanyanja, anga chibisi. Mbadine zinu kubi warajere nyanja viva vikalu. Mwari anga vikalu, dry fish. Dry fish, wafe. Kwa inayo, kareki kamunga waka italeki nyavi hoko. Mm-hmm. Nga mama leta angebye nyanja, once in a long while. Na yenga faba na fetu bidia, nga base nga wafe. Neba mama wafaba toga wuna tebali ya vienyanja. Nimu nanga banyankuli tebali ya vienyanja. Aba singa tebali ya. Nida ni majiki ya sabi mbuzi. Nava choli na vote vali ya simu chenyanja. So, ogendo kwesa ango rusi nera bila nesikuwa chenyanja. Nekuwa sebiendo oza vyevi woma. Ekamo cha tuwa kula neba chali wa fabatoro. Mm. Nga na vote vali ya chenyanja. Nga vayi chita ekisamba angora. Fabatoro? Ekisamba angora. Mama womu. Ekisamba angora chiba chita. Kubajiria. Babiria. Mm. Aba nabai tiba bilia. Nemba bia litari ya vinyanja. Thank you, Mama. Na ye, okuzo utiaba nangi. Bade manyi, tulikubichi, ugenda kumpa chanyanja. Patai. Olwale no genda kulia biendia. Na inku nyomili zako, lunaku chilwe na soko kulia chanyanja. By the way, tuwalianga chanyanja. Huh? Na lifu nilia. Edda, ewa fenari manyi, ntie vienyanja. Viva, vikalu. Biba? Vikalu, na lifu ya langa kuchanyanja, anga chibisi. Mbadine zinu kubi warajere nyanja viva vikalu. Mwari anga vikalu, dry fish. Dry fish, wafe. Kwa inayo, kareki kamunga waka italeki nyavi hoko. Mm-hmm. Nga mama leta angebye nyanja, once in a long while. Na yenga faba na fetu bidia, nga base nga wafe. Neba mama wafaba toga wuna tebali ya vienyanja. Nimu nanga banyankuli tebali ya vienyanja. Aba singa tebali ya. Nida ni majiki ya sabi mbuzi. Nava choli na vote vali ya simu chenyanja. So, ogendo kwesa ango rusi nera bila nesikuwa chenyanja. Nekuwa sebiendo oza vyevi woma. Ekamo cha tuwa kula neba chali wa fabatoro. Mm. Nga na vote vali ya chenyanja. Nga vayi chita ekisamba angora. Fabatoro? Ekisamba angora. Mama womu. Ekisamba angora chiba chita. Kubajiria. Babiria. Mm. Aba nabai tiba bilia. Nimba bia litari ya vinyanja. Thank you, Mama. Na ye, okuzo utiaba nangi. Bade manyi, tulikubichi, ugenda kumpa chanyanja. Patai. Olwale no genda kulia biendia. Na inku nyomili zako, lunaku chilwe na soko kulia chanyanja. By the way, tuwalianga chanyanja. Huh? Na lifu nilia. Edda, ewa fenari manyi, ntie bianyanja. Viva, vikalu. Biba? Vikalu, na lifu ya langa kuchanyanja, anga chibisi. Mbadine zinu kubi warajere nyanja viva vikalu. Mwari anga vikalu, dry fish. Dry fish, wafe. Kwa inayo, kareki kamunga waka italeki nyavi hoko. Mm-hmm. Nga mama leta angebye nyanja, once in a long while. Na yenga faba na fetu bidia, nga base nga wafe. Neba mama wafaba toga wuna tebali ya vienyanja. Nimu nanga banyankuli tebali ya vienyanja. Aba singa tebali ya. Nida ni majiki ya sabi mbuzi. Nava choli na vote vali ya simu chenyanja. So, ogendo kwesa ango rusi nera bila nesikuwa chenyanja. Nekuwa sebiendo oza vyevi woma. Ekamo cha tuwa kula neba chali wa fabatoro. Mm. Nga na vote vali ya chenyanja. Nga vayi chita ekisamba angora.
Abatoro? Kisambangora, mama wo mwuzi. Kubajiria. Babiria, aba nabaiti babiria. Mimba biya litari ya vinyanja. Avote babiria. Na yote nyanja chiwoma. Ekyenyanja kya kabi. Ekyenyanja kya naye. Kale nga kya wano kya kuwana. Kabi jitambulize kembo zinako kabanyumire mama Solomon.